kuwa mchache kwa sababu nataka tupatie baba wetu aongee na watu wa Matungu, lakini nitasema maneno mawili peke yake. Kwanza mimi nachukua fursa hii kuleta pole zangu kwa familia ya marehemu dada yetu ikiongozwa na baba ambaye anaitwa Alfred Were Nyongesa. Tumekuwa kwa pamoja sana kwa familia, tumefanya rambe kule, na leo tumekuja kwa harusi ya mwisho ya dada wetu Godliver Omond. Pia wale wote ambao ni walemavu, nasema poleni kwa sababu mmepoteza mwenzenu ambaye amekuwa akipa umbele sana. Jambo la pili, mimi nashukuru baba Raila Amolo Odinga kwa kazi ambayo ulifanya jana. Baba amemaliza vitina zote jana. Baba amesema kila mtu afanye kazi ya kama ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi ya MCA. Kama ulichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya mbunge. Kwa sababu tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita, lazima wale ambao wamechaguliwa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kama unataka kiti, wewe kuja 2026, alafu utaonana na wanaume kule. Na mwisho, sisi tunatambua baba kama the champion of devolution, na tunajua kazi ya Senate ni kutetea ugatuzi. Lakini la kushangaza, huyo Kaliwari ndio chief whip wa Senate. Kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa kuja hapa mashinani, lakini yeye he had to whip wale senators wa Kenya Kwanza kupinga pesa kuja Kakamega. Pitia kwa Kaliwari hapa, we lost 22 billion Kenya shillings. Sisi kama magovernors tulikuwa tunasema we deserve to be given 425 billion Kenya shillings. Commission of Revenue Allocation ikasema 407 billion Kenya shillings. Hizo ndio pesa nakana ziende kwa magovernors wote 47. Lakini Kaliwari akiongoza masenators wa Kenya Kwanza wakaenda kwa Senate wakapinga 22 billion Kenya shillings kuja hapa. Sasa wewe Kaliwari, nataka nikuambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa Matungu na Kakamega kwa ujumla, enda uliza kileo kulikuwa na mna gani. Sawa sawa. Matungu hey!